Gatweri? Haa? Ebu nichunie nyingi sana ndiyo buti yangu ijae, bado hazijaja. Kai, unataka gunia ingine? Nataka gunia ingine, enda pale hivyo, hapo, hapo penye unaenda hapo. Yes, yes, hapo. Unijazie kabisa, alafu tunde zile za black, rao usinigonge. Siomba basi usikuangukie. Usinigonge, ukijaribu kini. Gatweri, usinigonga juu kinigonga sidiri mande kwa mbrezi yo gari. Usichune uto tudogo, nataka kubwa kubwa. Aya, sawa basi. Aya, sawa basi. Okay. I go. Gatweri. Na hii. Kaundensha uoni mbaba ya ijakoma. Ahi imekoma. Misi na juni imekoma. Sini ya kuzanisha. Grafting. Haitakuwa nini. Haitakuwa tamu wea acha nikuambia. Apana Gatweri. My booty need to be full. My booty need to be full because my watu wangu wa ploti. I promised them something. And they know my village is fertile. Chuna, but najua itaiva. My village is fertile. Gatweri kuja unichunie. Iyo ni madhara. Siwezi fikia hapa. Please. Siwezi fikia. Sawa basi. Kuchukudia hii kubwa. Gatweri. Ndizi. Ai, nawe, usichukue. No, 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 this is very good. Yoni kusuru kuja, nitakuonyesha yenye, nitakupea huku mbele. Oh, really? Because I need mandizi, because my friend gave birth. Mandizi na kuzazi na ingiliana. No, she needs to give the kids. Are those chickens? Are you serious? Oh my God, I need like 5. You know, I have more friends who are lawyers. Can you come? Kukutano kaundensia. Are they laying eggs? Kukutano. Abu kuja kutweri. You for real? They are chickens. Abu nifungie tine. Yeah, ata unasikia zina fight. Kajagani zokanga hapa ziki fight. Kuku ni tatu peke, hata acha kusema, hata tano. Ay, basi wa niweke nda kutumia 200. Sawa? Sawa. Nifungie tatu, alafu nda kutumia. Nifungie zote tatu, alafu nda kutumia. Nini 200. Na kuna watoto? Watoto naanza kulika? Ama, is it good? I don't know. But anyway, we can go. Let's just check. Live within your means. Mbona sasa ubebe marafiki zako approach my property. Oh my God. Let me ask you. Honestly speaking, mbona sasa kwa inaombe zimekonda hivyo? Si unichinjie nikaeka kwa fridge. There's no need. Afadhali wewe uko na fridge. Acha niende nikalime wewe unaona kuna kama kunyesha na maharagwe zimekoma. But really no no no. Na hizi aje. But really kuja nipigie hizi. Kuja nipigie hizi ni yellow beans. Kuja nipigie hizi Gatweri. These are very good for rice. Sawa, and I also want to take for my friends the post status. Sawa. Okay, sawa basi. Sasa hii Gatweri. Yes, yes. Alafu nipanguzie hii gari vizuri. Vizuri kabisa unioshe. Endo zote kuja weka kwa boot. I hope sijasahau kitu kingine please. Unaona kama kumesahau kitu? You should remind me. Sasa boot imejaa na wewe unaona hata vitu zingine hata hazitoshi. Ni vitu gani zimejaa? Vitu gani? Kama kuna nguo tutaziacha. Ni nini imejaa? Tutaziacha zote. Sasa ukaache hizo nguo unavanga uchi Nairobi sasa naweza peleka wapi? Sivangi uchi, don't disrespect me girl. Sinokuja pale nikapoatia 50 bob. Asubuhi nilikuletea 50 bob jana usiku nikiingia. Alafu unaniambia pesa unanitusi juu ya pesa yangu. Utanifungia hapa juu ya nini? Hiyo nyama utaifungilia pale juu. Alafu juu yenyewe utakuja nini siende kimwaga damu. Hebu fungua. Usiguze gari, unaweza haribu. Please toka. Toka gari. Okay, funga. Oh my God. Thank you so much. Gatweri, could you nipatie something small? Thank you so much. I appreciate. Hey. Oh my God. Haki. Thank you for taking care of me. Hey, I'll take the money. Watu wamekaa Nairobi kwa street wakiongojea hizi pesa. Chukua. Enda nazo ununue cream eti utanipigia nayo ukifika. Kai, aka kasiana na pride. Gatweri. Unapatia nani dhate? Aya, shika basi utapatie nani? Mpatia wewe mwenyewe hiyo mashirika na kuzani. Okay. Kama utaki ndio hizo.